Kama mkeo tulale ni huko. Unisikia? Asante. Mimi nisumbue kupiga piga simu kama hivi leo. Ndio naondoka hivyo sichelewi. Lakini nimeacha bia mimi.
Kule uliko nituma nyumba yenyewe nimekwenda kule ni ya watu wa dini kweli kweli kwa jinsi nilivyoangalia. Sasa sijui itakuwaje na ndugu yangu mimi nakufahamu jinsi ulivyo.
Birthday to you. Wah, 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 wah. Thank you.
Mavio! Uyo Mavio! Na kwa taarifa yako, uko sikizo soko, wanakaba kwa mbwa. Kama una mbio na uwezo wako, una doro. Wakukatishia mbwa, kama mbwa. Thank you.
Idrisa! Uyo, Idrisa! Stweka mwenyewe. Thank you.
Halo. Eh, umeamkaje? Nashukuru kwa kunishtua. Nashukuru inshallah. Kipesa, usinite mkeo waliakua umenitolea mahali. Sawa, najua umenitolea mahali, lakini mke ni ndoa. Haya tena, swala, jiandae uende msikitini. Haya, inshallah.
vipi kimya tuonani, hatuna wasiliani vipi?